kwa msiba huu ambao ni wetu sote. Mimi nilimfahamu mzee Mwinyi wakati akiwa rais, akiwa waziri. Nilikuwa namsoma, namsikiliza kwenye taarifa za habari. Baadaye kupata akajiuzuru, akawa balozi, akarudi, akawa waziri katika ofisi ya makamu wa rais. Nilimfahamu kama mtu ambaye kwa Kiingereza na usema low profile. Hakuwa mtu anayependa kujipeka kimbele mbele kuonekana sana. Lakini nilimfahamu vizuri zaidi mwaka 1984. Wakati ule wa tatizo la machafuko ya hali ya hewa ya kisiasa Zanzibar. Nilikuwa na mkutano wa halmashauri kuu ya taifa, na mimi nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Ndio nimeingia miaka miwili tu. Tulipofika pale, wajumbe wote tukapangiwa kukaa chuo kwenye hosteli za wanafunzi wa chuo cha biashara. Si kawaida, maana tunapewa watu wote posho yetu, tunakwenda kutafuta mahali pa kukaa pa kulala. Tukaanza kuona, lakini baadaye tukaja kusimuliwa kujua kwa nini. Lakini mawaziri na wale viongozi ambao ni wenyeji wa Dodoma walikuwa wanakaa majumbani kwao, ila tulikuwa na waziri mmoja tu aliyekuja kukaa na sisi pale kwenye hosteli za wanafunzi CBE, na waziri huyo ni Ali Hassan Mwinyi. Tukawa tunafanya udadisi kwa nini. Tukaja kujifunza kwamba ile host, ile guest house aliyopangiwa kukaa, waziri mwenzake aliamua kumweka mtu mwingine. Kwa mzee Mwinyi alipofika pale, anajua hiki ndio cho chumba changu cha siku zote, akakuta kuna mgeni mwingine, akaamua kuto kugombana, akaamua kuondoka, akaja kujiunga na sisi pale CBE, wajumbe wa kawaida wa NEC. Lakini tulipokaa naye pale, alitupa mapenzi makubwa. Hakuwa anadai treatment tofauti na sisi wengine. Maana wakati huo mimi nilikuwa jeshini Monduli kule chuoni, mkufunzi meja. Lakini wakati huo tunaruhusiwa kwenye shughuli za siasa, na rafiki yangu tulikuwa naye, tunashare naye chumba, alikuwa marehemu Captain Ditopile Mzuzuri, ndugu yangu. Lakini hakudai special treatment kama waziri aliyekaa na sisi, mwayangu mwayangu. Tulikuwa tunakula wote, breakfast, lunch, dinner, na tulijifunza kwamba ni mtu ambaye hapendi makuu, ni mtu anayeishi katika maisha ya kawaida kama watu wengine, ana mapenzi kwa watu. Kasa mchakato ule ulipokuwa unakwenda, baada ya mzee Jumbe kujiuzuru, mzee Mwinyi kupendekezwa, na mpendekezaji alikuwa Sheikh Thabit Kombo, sisi tuliokuwa tunakaa naye pale hostel tukafurahi sana kwamba ni mtu tunayemfahamu tayari, kwamba ni mtu muungwana, ni mtu kwa nafasi ile Zanzibar watakuwa wamepata kiongozi thabiti. Watu wanasema kila kitu kinatokea kwa sababu yake. Pengine yule aliyemkataa kule, Mwenyezi Mungu alimuongoza huyu mzee Mwinyi aje akae na sisi pale,
wajumbe wengi wa NEC ili tumfahamu kwa hilo ambalo lingekuja aliyokuja kutokea mbele yake. Kwa hilo funzo la kwanza ni hilo. Usihamanike mambo yanapotokea, kuwa mvumilivu, mstahimilivu. Huenda kuna sababu yake Mwenyezi Mungu ameyafanya hayo yatokee. Lakini mara ya pili, kufahamu Mzee Mwinyi ni pale aliponiteua kuwa mbunge na naibu waziri wa nishati na madini. Nilikuwa jeshini, nikaelekea kufanya kuwa teuliwa kwa katibu wa chama wa wilaya na Chingwea. Baadaye nilipokuwa na Chingwea niendelea na shughuli pale kwenye chuo chetu Farm 17, lakini baadaye nikahamishwa Masasi, sikuweza kuendelea tena. Sasa katibu wa wilaya unateuliwa kuwa mbunge, naibu waziri. Mara nilipokwenda kumuona mzee wa Roba, anajua ni hadithi ndefu. Kwanza nilimwambia hii ya ubunge nzuri, maana nilikuwa nafikiria kwamba nitakuwa sasa natoka kule Masasi mara nne kwenda kwenye vikao vya bunge. Lakini kile naibu waziri ili silijui, maana sijawahi kufanya kazi kwenye serikali. Akanambia you are young, bright, you will manage. Best of luck. Akasema kwa Kiingereza. Nikaona hana interest na mie, akaniachia, nikatoka. Nilipokurudi kwa katibu wake wa rais Mahmud Jabir, akaniambia mbona unaonekana umeroa sana. Ndio nikajitazama nikagundua kwamba kumbe nimetoka jasho sana kipindi kile nilichokuwa na mzee pale. Nikamwambia bwana, ukaa na rais sio jambo dogo. Baadaye nikaja kuwa waziri wa maji, nishati na madini. Baadaye nikawa waziri wake wa fedha. Kama alivyosema Mheshimiwa Warioba, Rais Mwinyi alikuwa msikivu sana. Alikuwa anapokea ushauri ukiwa mzuri, lakini sio kwamba kila unalosema nalikubali, naye anatoa maoni yake mnapokubaliana. Lakini ilichokuwa alijifunza kingine, alikuwa ni mtu mwenye kuamua. Alikuwa hana uoga kwenye kuamua. Unamuona ni mtu mpole, rahimu, lakini jambo aliloliamini kwamba hili ni sawa na lina maslahi kwa taifa, ataamua. Ameshasema mzee Warioba, yeye kwa Tanzania tumkumbuke kwamba ndio baba wa mageuzi. Mageuzi ya kiuchumi na mageuzi ya kisiasa. Amesema mzee Warioba, haikuwa rahisi. Mjadala wa kuyapokea yale mapendekezo ya IMF na World Bank ya kufanya mageuzi ya kiuchumi kwenye NEC hayakuwa rahisi. Yalikuwa magumu, yalikuwa na mvutano mkubwa. Lakini mzee Mwinyi siku moja akasema, jamani, mimi kama na mikuki miwili, huku na mkuki kulia, kushoto na mkuki, mbele kuki, nyuma mkuki, wenzangu tukubaliane, tuanze. Mwalimu akasaidia, tukakubaliana, ndipo tukaanza mageuzi ya kiuchumi. Mageuzi ya kisiasa, ameleza mzee Warioba, iliundwa tume ya Nyalali. Tume ile ilikuja na mapendekezo. 80% wanataka tubaki na mfumo wa chama kimoja. 20% wanasema tubaki, twende kwenye mfumo wa vyama vingi. Chini ya uongozi wake, uamuzi ukafanyika. Wachache wape. Hapakuwa na uamuzi wa wengi wape.
Na hoja moja ikawa kwamba 20 sio kidogo. Mtu mmoja alitoa mfano kwamba sisi tumejifungia pale kwenye ukumbi wa White House. Wawepo wenzetu 20 wana madebe na mapepe na mapipa huko nje wanapiga kelele. Hivi sisi tutakaa sawa sawa? Lakini la busara kuliko yote ilikuwa kama sasa hivi 80% wameonyesha imani kwa Chama cha Mapinduzi, huu ndio wakati mwafaka wa kuamua kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Tukingojea hesabu ikabadilika, 80 wanataka tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi, 20 tubaki kwenye chama kimoja, maana yake ni kwa CCM tunakwenda kuondoka. Na busara ile chini ya uongozi wa Mzee Mwinyi, ndio maana CCM inatesa mpaka leo. Jamaa wanasema, wanarudia, wanasema, wanarudia, lakini CCM iko pale pale. Tutashinda mwakani, tutashinda na 2030 na miaka inayofuatia. Huu ndio uongozi wa busara. Kiongozi mwenye hekima kwa jambo gumu anaongoza watu kufanya uamuzi wa busara na wenye maslahi kwa nchi yetu. Namshukuru Mzee Mwinyi. Mimi binafsi aliponiteua kwa naibu waziri, ndiye aliyenianzishia safari yangu iliyokuja hatimaye kuniwezesha mimi kuwa rais wa nchi. Kani kusema nilikuwa kwenye jeshi, matumaini yangu yalikuwa kuendesha kazi yangu kwenye jeshi na kwenye chama ujumbe. Yeye ndio kanitoa, alichokiona kwangu sijui. Lakini nimefika hapa nilipofikia, namshukuru sana. Na fundisho lingine ni kwangu, kama jambo unalolifanya unaliamini, komaa nalo tu. Alafu ni rajisi asiri. Amevunja baraza la mawaziri mara mbili. Mara ya kwanza tumeitwa wote mawaziri na mawaziri, tumekwenda pale kwenye baraza, amekuja lakini hakuonyesha zile bashasha za kawaida. Shikamoo mzee, marahaba. Amesema nawashukuruni sana kwa mlivyonisaidia kwa miaka yote hii tuliyokuwa pamoja, ila wenzangu naomba mwende mkajiuzuru. Hata zamani wote tukajiuzuru. Akaposema vile akainuka akaondoka. Basi na sisi tukatoka. Tumetoka. Magari yalikwisha shoondoka, sababu kija kwenye kikao cha cabinet inachukua muda. Mnaruhusu madereva waende wakafanye kazi ofisini na nyumbani. Tukatembea kwa miguu. Namshukuru mzee Msuya alikuwa waziri wa fedha wakati ule. Mimi na waziri wangu Anul Kasum tukaenda ofisini kwake pale. Wizara ya fedha katupatia gari tukarudi ofisini kwetu. Tukawa tunafikiria hivi tunaandikaje barua kujiuzuru. Baada ya muda ikaja taarifa, msiandike barua. Baada ya muda tukapata barua, wote tumefukuzwa. Ondokeni ofisini, kakeni nyumbani mpaka mtakapoitwa tena. Hiyo. Basi baadaye tena alipoundwa baraza nikawa waziri kamili. Mara ya pili hivyo hivyo. Nimekaa siku moja tena, hii sasa ya safari haikuwa kama ile. Imetangazwa tu kwenye taarifa habari, rais amevunja baraza la mawaziri. Jasiri. Jasiri. Kwa ninachosema kwa Tanzania wenzangu, tumkumbuke mzee huyu. Ndiyo kiongozi aliyefikisha nchi yetu hapa kutoka kwenye mabadiliko ya mfumo tuliokuwa nao. Ni muungwana sana. Mtu mwema, ana huruma,
lakini ni thabiti kwenye uamuzi. Na hilo ndilo fundisho kubwa kwa viongozi, kwamba unaloliamini bora lina maslahi kwa taifa, likomalie, lisimulie. Baada kusema hayo, Mama Siti poleni, Mama Adija poleni, Dr. Mwinyi poleni, na Watanzania wenzangu wote poleni. Tuendelee kumwombea mzee wetu. Mwenyezi Mungu ampokee, amsamehe madhambi yake, na siku ya kiyama amjalie pepo ya Firdaus. Asanteni sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Hamza Juma.